Na wauliza, mnakwenda wapi? Mzee tusamee mzee. Tusamee aturudia tena. Sasa basi, endapo yoyote akitoka kwenye hiki kijiji, adhabu kubwa sana itamkuta zaidi ya hii. Aturudii tena. Aturudii tena mzee. Mzee tusamee. Endapo yoyote akitoka kwenye hiki kijiji, adhabu itakaomkuta ni zaidi ya hii mlionayo. Tusamee. Aturudii tena. Haya, rudini mlikotoka. Mji wa watu ho, mji wa watu ho, mji wa watu ho, mji wa watu ho, mji. Oa, sikilizeni basi. Kama alivyosema yule mzee, naomba turudini nyumbani. Tukajipange tena tunafanyaje? Nini nawe? Sikizeni. Naomba turudi nyumbani kwanza. Haina namna, ishakuwa changamoto hii. Wanangu, hapa twendeni nyumbani. Hapa tuweze kutoka kwenye hichi kijiji. Twendeni nyumbani, wana kama mzee alivyosema, twendeni nyumbani. Tutakufa. Twende nyumbani baadaye na twende nani? Twende na wewe ndio uliosababisha yote, twende. Mji wa watu ho, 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 mji wa watu ho. Naishia kuwa magumu sana. Nadhani alichosema mzee kila mmoja akakisikia. Hivi sasa haina namna, ni kutuliza kichwa. Sijajua mpaka sasa hivi tunafanyeje. Hayo yote kasababisha huyu hapo. Wewe polini ulifuata nini wewe? Nini umesababisha wewe mwenyewe? Unasema nini? Oya. Kwa hiyo alichokifanya wewe? Jamani sikilizeni. Huu muda sio kugombana. Huu muda tukae chini, tufikirie tunafanya nini na tufanye nini. Tukisema tuanze kulumbana, haya tunalumbana sasa, mwisho wa siku inakuwaje? Sawa, kwa hiyo tusilaumiane. Hebu tuangalie hapa jinsi namna ya kufanya, tufanyeje. Sawa, mmesikia? Mimi nilikuwa naomba hivi. Kwa sasa tumechoka sana, tumechoka mno. Nilikuwa naomba tuingize mabegi ndani. Ikifika baadaye tutajua cha kufanya. Tuingize mabegi ndani kwa sasa. Tulia wewe na wewe. Unapalamia miji ya watu. Mjomba. Ndio mjomba. Mjomba, nimefurahi sana
kwa hii adhabu uliowapatia hao vijana. Wale vijana waliokuziaki? Ndiyo mjomba. Ondoa shaka mjomba. Hawa watu wataendelea kukutana na adhabu mpaka waseme kipi kilimtoa kanga manyoya. Mjomba, nataka asitoke hata mtu mmoja kwenye hiki kijiji mpaka roho yangu isuruzike. Haina shaka mjomba, na kitu ambacho usichokijua, nimeweka uzio kijiji kizima hiki, hatoki hata mmoja. Halafu baada ya kukuziaki wewe, kuna jingine pia wamelianzisha. Wameiba pete niliyomkabidhi mdogo wako. Wamechukua pete mdogo wangu? Hivyo basi, baada ya kuisha hili la kwako, tunaanza jingine ambalo wamechukua pete ya mdogo wako. Sawa mjomba. Hakuchi mpaka kuche. Watatujua sisi ni kina nani hapa kijijini. Kwa hiyo mjomba, nenda kaniletee ile dawa yangu ndani. Sawa mjomba. Mji wa watu ho, mji wa watu ho, mji wa watu ho, mji wa watu. Unajua nini kilichotokea? Jamaa yetu ndio hivyo kawa bubu. Sawa? Sasa basi hiki kijiji upande wetu kimekuwa cha moto. Sasa hapa tumekaa ili tushauriane tufanye nini? Bwana ndugu zangu, yani mimi nilipo hapa, moja haishiki, mbili haishiki. Akili yangu yote imevurugika na mawazo chungu. Mimi nachoona ndugu zangu, tukamwombe ile mzee msamaha. Tusipomwomba ile mzee msamaha, haki ya Mungu naambia nyinyi wote sisi hapa tutakufa. Nadhani mmekuwa kilichotokea. Mwenzetu amekuwa bubu kule.
na kila tukikimbia tunarudi pale pale, kila tukikimbia tunarudi pale pale. Afu haya mambo si tumezoea kuyaona kwenye movie, lakini haya mambo sasa hivi yanatutokea live. Kwa mimi ninachoomba ndugu zangu, tukamwombe ile mzee msamaha. Mimi sitaki kuamini kwa kilicho kutokea kweli, tunakimbia tunajikuta tunarudi pale pale. Hiyo kitu nikifikiria bado kinaniumiza kichwa sana. Ni namna gani tuliofanyiwa? Na kauli ya yule mzee ya kusema kwamba hapa hatoki mtu. Ndugu yangu, tusipokuwa makini kwa hili tunaweza tukafikia pabaya. Tusipotezeni muda jamani. Twendeni kama tunaenda. Ndugu zangu, hatuwezi tukaenda wote huko. Nyie nendeni mkamwombe ile mzee msamaha. Tunajua ndani huko kuna mabomba huko. Tunaweza tukaondoka wote, haya mabomba yakachukuliwa. Kwa mimi nachoomba ndugu zangu, nendeni mkamwombe ile mzee msamaha. Atachowaambia mtaturejeshea na sisi. Basi sawa. Twende sisi tukawakilishe wote. Haina shida. Haina shida. Wewe baki hapa. Sawa, mimi nipo. Hiyo imeisha. Jitahidini jamani huko muombe msamaha ile mzee. Sawa. Nini na wewe? Mbona tunastuana? Acha mkuu. So unajua mnyama uzembe hii. Ni nyama uzembe nilikwambia. Nilikwambia kula kwako kiuloho uloho. Kwenye vikao vya kula nyama, we nyama 3 naona sasa. Hadi kushuka unashindwa. Bwana mkuu. Kuna mdada mgeni, nimemwaga dafu yule dada kapita bana. Amepita? Amepita bila kuzulika. Unamzungumzia huyu Zena? Zena. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi hilo. Ila ondoa shaka. Leo jioni tutakuwa na kikao cha pamoja kwa ajili ya kumjadili yeye. Hivyo basi nenda kawaambie wenzio bila kukosa. Tunakijadili kikao kwa ajili yake yeye, maana hawezi kutusumbua kwenye kijiji chetu. Kwa nenda katoe taarifa kwa wenzio wote. Leo jioni asikose hata mmoja. Kuruka hapa siwezi. Hapa mimi natembea. Inatakiwa uruke kwa sababu lazima uzoee. Hapana mkuu. Sawa, unaweza kaenda. Yaani watu wanene wana shida sana kwenye majukumu yetu. Dada, vipi? Safi. Kwema lakini? Kwema. Nimekuita hapa. Kuna maongezi nataka tuongee. Nini tena? Ndio unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Ngoja nikae kwanza vizuri nikusikilize. Naambia. Wiki iliyopita kuna vijana wameingia hapa kijijini kwetu. Hao vijana wamekuja na agenda ya kuchimba visima. Sasa waliponiambia hivyo nikaona sio vibaya. Na we mdogo wangu kwa kuwa huna kazi hapa nikushirikishe kwenye hilo. Kwa hiyo na wewe inabidi uende nikupeleke ukajiunge na wale vijana ukasaidie kazi ya kuchimba visima. Dada, visima vyenyewe vile kama wanavyochimba kina Mzee Elia, unadumbukia unachimba na suru unaenda chini hadi chini. Unakaa unarudisha matope tu. We dada, mimi sitaki kutoka vibiongo bana. Bado najipenda mwenyewe. Bado najipenda kabisa, maisha mengine bana tuhurumiane. Wewe unaanza kuniambia mambo maswala kuchimba kisima. Visima vyenyewe vile vya kuchimba unachimba na masururu mpaka unadumbukia chini. Ukapate maji leo. Ila mdogo wangu, sikiliza nikwambie. Nini tena? Hivyo visima sio kama visima ambavyo unavifikiria wewe. Si uchimbe na masururu, si machepe, si manini. Sasa hivi watu wanaenda kidigitali. Utandawazi. Hivyo visima kuna mashine special ambazo za kuchimba hivyo visima. Kwa hiyo kazi yako wewe sio ngumu sana useme unamwaga jasho kivile. Na mshahara wake ni mzuri. Yaani hiyo kazi ni wewe utakuwa unafanya kazi ile ya kutoa tope lile ndio ulikuwa unadondoka juu pembeni mwa kisima ili tope lile lisidumbukie tena kisimani na kusogeza mabomba yale. Mbona sio kazi ngumu mdogo wangu? Kazi ya kusogeza matope. Sasa bado unarudisha kule tu kwenye kutoa matope.
Ona niambia kusogeza matope, ametoka kwenye shimo na yasogeza tena upembeni. Unaanza kuniambia eti kazi ya matope. Si mimi bana, kazi ngumu dada, mimi sitaki. Kazi za matope nishakwambia sitaki. Wewe mwenyewe unaniona mimi shamba penyewe mvivu. Kaniambia kazi ya matope tena kwenda kuchafuka. Tasamahani dada, tusameheane. Kama bana kuna jambo jingine niambie bana niambie kama kazi ya kwenda kwa mama Amina pale kumsaidia kubeba maji, mimi napata chakula kitamu pale, nitaenda. Lakini swala kuniambia sijui nikaanze kubeba matope, kuchimba mavisima kwenda chini, mimi sitaki. Taarifa kabisa, tahadhari kabla hatani. Wewe naambie kazi nzuri. Unachokiweza ni kula tu na kuchagua mboga. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Jitahidi, yani fanya unavyoweza. Kikubwa ukafanye kazi mdogo wangu. Wewe mbona maisha tunaoishi? Hivi unafurahiwa na haya maisha? Sawa mdogo wangu, umekaa hapa na kulea, ni mdogo wangu. Lakini ifike mahali na mimi unionee huruma. Na mimi nachoka. Angalia tunategemea tu mazao tu shambani. Sawa dada. Sawa mimi nitaenda, lakini sasa wewe nikwambie tahadhari kabisa. Waambie hao jamaa zako wasio wakali. Mimi na mtu mkali tofauti. Wewe unaona mimi kwa mama Amina hapa nafanya kazi vizuri pale, naishi vizuri, unaona mimi si nanenepa pale. Sawa mimi nitaenda, lakini sasa waambie kabisa wasio wakali. Kazi yenyewe iwe portable. Wewe ndio kusumbua njaa. Tunaona hapa unanisumbua. Sasa nishaongea, nadhani umenielewa, si ndio? Mimi swala la njaa, sawa njaa inaniuma, lakini dada, unajua mambo mengine haya mambo magumu. Sawa mimi nimekubalia nitaenda, lakini nikishindwa dada, mimi siendi tena. Bwana tutaangaliaga huko. Unaona mimi unarudishia mada nyuma. Asa mimi sitaki kurudia mada. Kaangalie chakula ule. Ukishamaliza, kesho asubuhi mapema na kupeleka kwa hao vijana. Umepika nini? Leo ugali na mlenda. Nilishasema hapa sitopika tena nyama. So ugali na mlenda mimi nimepita kwa mama Amina pale nimekuta ubwabwa wa nyama na achaje sasa. Mimi siri bana hata ugali wako na mlenda. Sasa mimi mwenyewe mlenda silagi. Nimepita kwa mama Amina pale nimekutana na nini? Ubwabwa wa nyama. Dada. Ubwabwa wa nyama kufanya kazi Shaanza. Ninaondoka zangu, wewe ushaanza kuniuzi mambo ya kazi zina watu. Na watu wengine wanaofanya kazi anataka moyo. Shauri yako, mimi siendi. Wewe moyo huna. Moyo wa kufanya nini? Nendaga bwana, tanchefua hapa. Mtihani kweli. Mzee, tumekuja kwako. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Na pia tumetambua makosa yetu. Adhabu uliyotupatia ni kubwa sana, kiasi kwamba inatunyima amani. Tunaomba utusaidie, utusamee kwa hili uliotufanyia, maana adhabu hii ni kubwa kwetu. Tunaomba tusamee mzee wangu. Imefika wakati tunakosa amani ya moyo. Imefika wakati hata sisi hatuna amani. Tumetambua kwamba sisi ni binadamu. Nakumbuka sisi ni wageni katika kijiji hiki. Ni kweli hatukujua kwa kile ambacho tulikifanya, ila kwa sasa tumetambua tulifanya makosa. Tunakuomba mzee wangu, naomba tusaidie, tusamee kwa hili. Sisi ni vijana wako, naomba mzee tusamee kwa hili. Kweli mzee. Tusamee baba. Tunaumia kwa hili, tunaumia sana. Hivi nyinyi vijana, haya mnayoyatenda ndio mmefundishwa mjini hivyo? Hapana mzee. Inawezekana ndio mafunzo mliofundishwa kwamba mkifika maeneo ya watu muishi vile mnavyoona nyinyi ni sahihi. Kweli mzee. Mmeingia kijijini bila ruhusa ya kwangu mimi. Kosa jingine mlilolifanya, mmekutana na mjomba wangu, mmemziaki vya kutosha na kumuita yeye ni ngamia au ng'ombe. Kwa hiyo yeye si binadamu, ni ngamia, ila nyinyi ni watu. Sasa kwa kosa hili mlilolifanya, mtaendelea kujutia.
Ao aye aye ao ao. Minamini Baba Mungu